Yes bwana, ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kunoga. Mambo yanaendelea kuwa ni mengi, lakini pia matokeo yanaendelea kutamanisha kila mmoja kutamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Jana tulishuhudia mchezo wa Mbeya City na KMC, mchezo ambao Mbeya City walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya KMC. KMC ambao walijitahidi kupata bao la kuongoza lakini likarejeshwa, wakapata la kuongeza bao la pili likarudi, kisha wakapigwa kabisa funga kazi na kuwa mechi kumalizika kwa mabao 3-2. Na baada ya matokeo yale tumeshuhudia klabu ya KMC ikitangaza kuweza kutemana na kocha wake Mohamed Barres ambaye alichukua nafasi hiyo kutoka kwa Maximo ambaye alikinua kikosi cha KMC mwanzoni mwa msimu, lakini ndio hivyo, matokeo yakaendelea kuwa mabovu na bado yanaendelea kuwa mabovu kwa upande wao. So baada ya mchezo kumalizika, KMC ikatoa taarifa kwa umma kuweza kutangazia umma kwamba umefikia hatua ya kuweza kutemana na kocha huyo baada ya kuweza kuona mambo yanaenda kuwa mabaya kwa upande wao. Katika msimu huu hadi sasa KMC imeshacheza michezo 17 tayari. Ile raundi ya kwanza wameshaimaliza, wamepata ushindi kwenye michezo miwili, wamepata sare ya michezo miwili pamoja na kupoteza michezo 13. Yani KMC ambayo msimu uliopita ilikuwepo kwenye top 10, yani of course kwenye top 5 ilikuwepo. So kuona msimu mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wao, ndo wamefikia hatua hiyo. Ngoja tushuhudie ni kitu gani ambacho kitaendelea katika michezo 14 kama sio 15 ambayo imesalia katika round ya pili. Kama kocha ambaye ataleta basi ataleta kitu kipya KMC, tutashuhudia hivyo, lakini kama makocha kama Maximo alishindwa kutekeleza kile pamoja na Mohamed Barres naye pia ameshindwa kufurukuta, sijui ni kitu gani hasa kinaikumba klabu ya KMC. Klabu ya Manispaa najua mshiko utakuwa upo kwa kuwa pia uwanja wa KMC unatumika na vilabu vikubwa. Yanga wanatumia pale, Simba walitumia msimu uliopita na vitu vingine kama hivyo. So kwa upande wa Mkwanja sitaki kuamini kama wana shida ya ukata wa fedha kiasi cha kupelekea mambo haya kuweza kutokea, ila ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea. Baadaye kutakuwa na mchezo klabu ya Dar es Salaam Africans wakikaribisha Tanzania Prison. Tunakumbuka mchezo uliopita tuliona boli likipigwa. Shedrack Nsajigwa sio mnyonge, ni moja kati ya makocha ambao wana mifumo, lakini pia ni makocha ambao wana ufundi mkubwa sana uwanjani. Ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitatokea tukiwa na kumbukumbu katika mchezo wa kwanza. Licha ya kuweza kupitia kashikashi nyingi, tuliona wakisema mara mpira mechi itachezwa Tabora, ikaahirishwa, itachezwa wapi, mwisho siku ikapigwa pale Dodoma katika dimba la Jamhuri, na dakika za mwisho ni kabisa tukashuhudia Depo akiweza kuipatia alama 3 klabu ya Dar es Salaam Africans. So ngoja tuone. Yanga yenyewe pia msimu bado sio bora kihivyo. Tumeshuhudia katika msimu ambao wameweza kupata sare nyingi, ndio msimu huu tayari wameshapata sare 5 kama sikosei. Walipata sare dhidi ya Azam, pata sare dhidi ya Simba, pata sare dhidi ya Mbeya City, sare ya kwanza kabisa, sare dhidi ya Mtibwa na sare dhidi ya TRA. Lakini pia ni klabu ambayo haijapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa, na pia ni moja kati ya timu ambayo imefungwa mabao machache, mabao 3 katika ligi, lakini pia ni timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. So ndo hivyo kwa upande wa ushindi, wamepata ushindi kwenye michezo kadhaa, hawajapoteza mchezo. Bado performance kwa kiasi chake sio nzuri, lakini sio level ile ya Yanga ya msimu uliopita. Yanga inashindanishwa na Yanga yenyewe, yani huwezi kushindanisha Yanga na timu nyingine, kwa kuwa pia Simba nayo pia inasuasua. Kama ingekuwa ni bora basi ingekuwa tayari imeshawapita kwenye takwimu ambazo nimezitaja hapo. Ingekuwa ina idadi kubwa ya mabao ya kufunga, ingekuwa ina idadi ndogo ya mabao ya kufungwa, lakini pia ingekuwa inaongoza ligi, kitu ambacho bado hakijafikiwa, japo pia wana kiporo cha mchezo mmoja, na hata kikamilisha pia kiporo hicho bado wanakuwa nyuma kwa alama 1.